250 wa soko la Bondeni katika mtaa wa mabanda wa Tuwan mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, watalazimika kusubiri kwa majuma 44 ili kufanikishiwa kwa ujenzi wa soko la kisasa eneo hilo baada ya ubomoaji wa soko hilo kuanzia leo ili kupisha ujenzi wa soko jipya. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu. Ni ubomozi wa soko la Bondeni mtaa wa mabanda wa Tuwani ili kupisha ujenzi wa soko la kisasa eneo hilo. Wafanyibiashara walioathirika wakilalamikia ubomozi huo. Upande ya mtaani hapa mimi sisi tumefurahia. Wao wametuumiza kidogo kudemolish hizo manyumba zetu, ni mageto, zilikuwa mageto zetu. Especially as women. Kwa sababu soko hasa inasemekananga soko ikitajwa na nani wanaonekana pale? Si ni wamama. Sasa mama yote mwenye atakuwa Bondeni ama Tuwani ward, atakuwa Tuwani ward, especially squeeze vijana wetu wameoa mapema. Hapa ndio tutapata viwanja za kufanyia kazi. Kati tunapata maendeleo na mmegrab mali ya umma. Tunakosa vile tunaweza kuwafanyia maendeleo, na ni nyinyi tena kesho mtatulilia kwamba hatujafanya maendeleo. Lakini nataka nishukuru wakaazi wa maeneo haya, wamekubali kwa kauli moja ya kwamba hii ni mali ya serikali. Na wale wako ndani ukiangalia sasa wenyewe wametoa voluntarily. Wakati huo mwakilishi wa ardhi eneo hilo Bernard Wambwa amesema ujenzi wa soko jipya utawahakikishia wafanyabiashara na wakazi wa mtaa mabanda pato la siku, na kwa kuamua kutokana na hali ya uchochole unaoandama kila kuchao. Soko hii itakuwa muhimu sana. Ukumbuka ya kwamba barabara ya Swam sasa iko inatengenezwa, pia itaweza kudecongest ile soko ya town, na pia italeta hela na shughuli nyingi hapa katika mtaa ya mabanda kwa kuweza kusaidia uchumi wa watu wetu wa Tuwan. Kwa upande wa afisa msimamizi wa mipango ya miji na wizara ya ardhi kwenye kaunti ya Trans Nzoia, Susan Ngera ametaja ujenzi huo kama utakaosuluhisha tatizo la msongamano katika masoko ya mji wa Kitale. So hii soko ya Bondeni inapojengwa ni mojawapo ya ile bidii ya county government na national government kupunguza kule kukua na watu wengi mule town. Sasa hii itapeana eneo badala ya kufanya biashara kwa watu wetu wa Trans Nzoia markets, ambayo itakuja kutusaidia sisi wote, na kurai the contractors they give priority kwa watu wa Bondeni wapate ngaa kazi hizi za mikono kidogo kidogo. Wakati huo meneja wa manispaa wa mji wa Kitale Patrick Nyongesa ameridhia hatua hiyo kama itakayopiga jeki ukusanyaji ushuru. Watakuwa na nafasi mzuri ya kufanya biashara zao, mazingara mzuri ili biashara iendelee hapo. Haya, kitu ya pili, serikali naye kama serikali ya kaunti tutakuwa na nafasi sasa ya kusanya ushuru, kwa sababu biashara ikipanda pia sisi kwa upande ya ushuru tutasanya ushuru mwingi. Soko hilo linanuiwa kumgharimu mlipa kodi takriban shilingi milioni 55 na linatarajiwa kukamilika chini ya majuma 44. Boniface Barasa, TV47, soko la Bondeni kwenye kaunti ya Trans Nzoia.